You'll see the difference now. If we change it, you'll know how. Nothing ever stays the same. Once you let it change. SN4, Staki Waafrika. Muniite racist. Nimeshindwa, nimejaribu. Itakuwa na wazungu wawili, wa Chinese wawili, wa Hindi wawili, na Warabu wawili. Tutakadi Mkenya wa Kenya wawili. Hapana. Nishatoka. Nimeshindwa. So Karo is out of the picture kabisa? Everyone is out of the picture. Every Kenyan is out of the picture. Every East African, every Kenyan, every African. Staki bibi Waafrika. Yeah. Nataka mzungu Warabu. I'm Chinese. Yeah. And I'm going to put them in the bed. I